Tano kethia na nodo chengi nende na kunengililia amovo tuisonga na mbe kwa kaundini ya malindini kana aikima dini ya Kiislamu na labuna na Atongoi mafia kwithi wa maikadhi ya uneni wa Musumbi William Ruto na serikali kana Atongoi maski serikali labuna afia kwithi wa maileana na utuyo wakoti wa kwetikilia ngandu ala mende wa na unyanya kana ndu usia muvai omwe kufikia kwithi wa maisovia mwaitano ya kutatia mavata mo maine na kwe mwethenyani wa umundi nzini wa muskiti umwe ni kisioni cha malindi mafikia kwithi wa maimweta kana dini ya Kiislamu niza kwetikilia u na u ni uvitukanu na meyao na majambazi na watu wabaya huwa wana nguvu kuliko wale wengine wazuri hata kama wazuri ni wengi kwa sababu uchafu unashangiliwa sana kufanya nao ni watu yani watu mpaka wamewatamani malaika kwenda kufanya nao ushoga wanadamu tunatuma risala yetu ya shukrani kwa kiongozi wa nchi yetu ya Kenya Daktari William Samoei Ruto pamoja na naibu wake Mheshimiwa Gachagua pamoja na viongozi wote serikalini mawaziri wabunge waliosimama imara hata wengine kuweza kusema tutaweka sheria ya kufanya mtu akifanya kitendo hichi afungwe milele ama auliwe kama mbunge wa sehemu za Western huko Peter Kaluma sijui kama sijamsahau. Nilifuatilia kwa kina sana. Tunawapongeza kwa msimamo wao wa kidini, kwa imani zao na kwa kujali dini zao na kujali dini ya Kiislamu ambayo wametaja kila aliyesema alitaja dini. Wakristo kwa Waislamu. Bali rais aliwasisitiza viongozi wa dini, mashehe na makasisi na wengineo waamue sasa kutembelea kwenye vyuo vya kielimu universities na mashule waende wakahubiri maadili.